Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Azimio la Bunge la kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utendaji uliotukuka kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake. Asante sana Katibu. Sasa nimwite mtoa hoja Mheshimiwa Jason Loikiza. Mheshimiwa Loikiza, tafadhali una dakika 10. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha azimio la Bunge la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa utendaji uliotukuka kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi hii adhimu ili niweze kuwasilisha azimio la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa utendaji kazi uliotukuka katika kipindi cha miaka 4 sasa tangu aingie madarakani. Mheshimiwa Spika, ni jambo la dhahiri na sisi sote ni mashahidi jinsi jamii ilivyohamasika na utendaji kazi wa rais wetu. Aidha, mara kadhaa tumemsikia rais akiwasisitizia Watanzania wote kufanya kazi na kwamba maendeleo hayana chama, hali iliyosababisha kukubalika na kupongezwa na wananchi wa aina na vyama vyote hapa Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa sababu hiyo na kwa kuwa Bunge ni taasisi ya uwakilishi wa wananchi, haitakuwa jambo jema sisi kukaa kimya. Ndio maana naleta azimio hili kwa niaba ya wabunge wote ili tupate fursa ya kumpongeza rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya toka ingie madarakani miaka 4 iliyopita. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kuwasilisha azimio lenyewe kama ifuatavyo. Kwa kuwa serikali ya awamu ya 5 imetimiza miaka 4 toka ingie madarakani mwezi Novemba 2015. Katika kipindi hiki serikali imeendelea kutatua changamoto zinazowakabili wananchi kwa kuweka sera madhubuti zinazosaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli rais wetu alitoa mwelekeo wake wakati akifungua bunge hili tarehe 20 Novemba 2015 hapa Dodoma. Na kwa kuwa katika kipindi hicho cha miaka 4 ya utawala wa serikali ya awamu ya 5 ni dhahiri tumeona mambo makubwa yenye tija kwa taifa letu yakifanyika na ambayo yanamgusa kila Mtanzania hususan wanyonge, hali ambayo imeleta maendeleo ya kupandisha hadhi ya nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Miongoni mwa mambo hayo ni haya yafuatayo: A, kusimamia kwa ukamilifu taratibu za makusanyo ya serikalini ambayo yamesababisha kuongezeka kwa makusanyo ya mwezi kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 hadi shilingi trilioni 1.7 kwa mwezi. B, kupunguza matumizi ya serikali yasiyo ya lazima, mathalani safari za nje ambazo hazina tija wala faida kwa taifa, ambapo zilikuwa zikigharimu Tanzania mabilioni ya fedha ya shilingi, na vile vile kuondoa watumishi hewa ambao ilibainika kuwepo na kuondolewa zaidi ya watumishi hewa 10,000 waliokuwa wakilipa mishahara bure. C, kutoa elimu bila malipo kuanzia elimu ya awali hadi sekondari katika mpango wa elimu msingi, ambapo kuanzia Januari 2016 hadi Oktoba 2019 jumla ya shilingi bilioni 987.597 zimetolewa na serikali na kutumwa moja kwa moja mashuleni kote nchini. Wastani wa shilingi bilioni 23.385 kwa mwezi utolewa kugharamia mpango wa elimu msingi. D, kuongeza mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 141 katika mwaka 2015 kwa mwaka hadi shilingi bilioni 450 zilizotengwa kwa mwaka wa fedha 2020 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu na urejeshwaji wake kutoka shilingi bilioni 28.2 mwaka huu 2015 hadi shilingi bilioni 183.2 mwaka wa fedha huu tulionao, ambapo ni sawa na ongezeko la 550 hadi sasa.
kuimarisha miundombinu katika nyanja zote ikiwemo ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kote nchini, madaraja na barabara za juu flyovers, ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, sambamba na kufufua kwa njia ya reli kutoka Tanga hadi Moshi. Kuimarisha bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, kuimarisha miundombinu ya maji, ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, viwanja vya ndege pamoja na uimarishaji wa shirika la ndege la Tanzania kwa kununua ndege mpya zipatazo 8 mpaka sasa. F, kuendeleza azma ya kuhakikisha kuwa nguvu kazi ya taifa inakuwa na ujuzi na ustadi wa kazi stahiki, ambapo kwa mwaka 2020 serikali imetoa mafunzo ya ujuzi kwa vijana 47,450 katika vyuo mbalimbali vya VETA. G, kupambana na rushwa na kuimarisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU pamoja na kuanzisha mahakama ya mafisadi nchini. H, kujali wanyonge ikiwemo kuanzisha vitambulisho vya machinga ili kuondoa kero ya ushuru na kuwatambua rasmi. Kurasimisha makazi ya wanyonge na kuyapima na kuwapatia hati sambamba na kutatua migogoro ya ardhi iliyodumu kwa muda mrefu. I, kuinua sekta ya kilimo ikiwemo kusimamia bei yenye maslahi kwa wakulima wa mazao ya korosho, pamba, kahawa na ufuta. J, kuimarisha sekta ya madini na kuongeza mapato katika sekta hiyo ikiwemo kutunga sheria zinazosimamia rasilimali na maliasili za nchi kwa manufaa ya taifa letu na kuanzisha masoko ya madini kote nchini pamoja na ujenzi wa ukuta wa Mererani. K, kuimarisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii maeneo ya vijijini ikiwa ni pamoja na uanzisho wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA na wakala wa maji na usafi wa mazingira ya vijijini RUWASA. L, kuimarisha sekta ya afya nchini ikiwemo kuongeza bajeti ya sekta ya afya kutoka shilingi bilioni 31 kwa mwaka hadi kufikia shilingi bilioni 300 kwa mwaka. Kuimarisha hospitali za rufaa kama vile Muhimbili, Moi, Mloganzila, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, kujenga hospitali za wilaya takriban 69 kote nchini na vituo vya afya vipatavyo 352 pamoja na kwa ajili ya watumishi kwa ajili ya kutoa huduma katika vituo hivyo, na kuongeza upatikanaji wa madawa katika hospitali, vituo vya afya na zahanati kote nchini. M, kuimarisha hali ya uzalishaji na usambazaji wa umeme hususan maeneo ya vijijini kupitia wakala wa umeme vijijini REA, ambapo kwa sasa nchi yetu imeweza kuzalisha umeme kutoka megawati 1057 hadi megawati 1062 kwa sasa. Sambamba na hayo, serikali ya awamu ya 5 imeanza ujenzi wa bwawa la Nyerere Stiegler's Gorge katika mto Rufiji kwa ajili ya uzalishaji umeme wa megawati zaidi ya 2115, ambapo bwawa hilo likikamilika litaimarisha upatikanaji mkubwa wa umeme na hivyo kwenda sambamba na azma ya Tanzania ya viwanda na kufanikisha azma ya kupeleka umeme vijijini kote nchini ifikapo mwaka 2021. N, mafanikio mengine ya kujivunia ni uamuzi wa kuhamisha serikali makao makuu Dodoma, ambayo ilikuwa ni ndoto ya rais wa kwanza na mwasisi wa taifa hili hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tangu miaka 70, pamoja na ujenzi wa ofisi za serikali na taasisi za umma. Mpaka sasa watumishi wapatao 7287 wa wizara wameshahamia Dodoma, ikiwemo makatibu wakuu, mawaziri, waziri mkuu pamoja na makamu wa rais. O, kurejesha nidhamu kwa watumishi wa umma, hali ambayo imewezesha wananchi kupata huduma bora na kwa wakati. P, kufanikiwa kudhibiti uingizaji wa dawa za kulevya kutoka nje ya nchi kwa 90% na kudhibiti biashara hiyo na matumizi ya dawa hizo za kulevya. Na kwa kuwa mafanikio ya aina hii yanatokana na imani, ari, utashi na mapenzi ya dhati ya Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli katika kuonyesha uwajibikaji wa kweli na dhamira yake ya kutanguliza uzalendo kwa nchi yake. Hivyo basi, bunge hili katika mkutano wake wa 17 kikao cha 9 tarehe 15 Novemba 2019 linaazimia kwa kauli moja kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Tanzania
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa utendaji kazi uliotukuka kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Asante sana Mheshimiwa wabunge, hoja imetolewa na imeungwa mkono sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Jason Loikiza kwa wasilisho zuri la hoja hii kwa ufasaha mkubwa. Sasa tunaanza na uchangiaji, na uchangiaji wetu ni wa dakika 5. Kwa hiyo naomba mtakapopata bahati mzitumie vizuri dakika hizo zetu 5. Tunaanza na Mheshimiwa Goodluck Mlinga, atafuatiwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, uchangiaji wangu utakuwa reference Ulanga. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa mimi nitawapa ushahidi wa Ulanga. Mheshimiwa Spika, tutaanza kabla mtoto hajazaliwa, yani kwa maana ya wajawazito, jinsi gani Mheshimiwa Rais alivyowajali. Mheshimiwa Spika, kabla ya uhuru mama zetu wengi walikuwa wanajifungulia kwa wakunga wa jadi, walikuwa wanajifungulia njiani na katika zahanati ambazo zilikuwa hazina vifaa, na hata kama zina vifaa vyake ni duni. Mheshimiwa Spika, vikajengwa vituo zaidi ya 340 vya afya. Kwangu nikapata kimoja. Mheshimiwa Spika, kituo cha afya hiko kinaitwa Lupiro. Kabla kituo cha afya hiko hakijaboreshwa, kilikuwa kwa mwezi wanajifungua watoto wanaojifungulia katika kituo mama wajawazito, hapo ilikuwa 25 hadi 30. Mheshimiwa Spika, baada ya kuboreshwa, kujengwa chumba cha upasuaji pamoja na wodi, sasa hivi wanajifungua akina mama 145 hadi 160 kwa mwezi. Mheshimiwa Spika, hayo ni mafanikio makubwa sana katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa dawa, mtoto anapokuwa, mwanzo bajeti ya dawa ilikuwa kidogo sana na ilikuwa inapatikana kwa mashaka, lakini sasa hivi sio Ulanga tu, nchi nzima bajeti ya dawa imeongezeka zaidi ya mara dufu. Mheshimiwa Spika, mtoto anapokuwa anahitaji kwenda shule, Mheshimiwa Spika, Ulanga sisi tunafuga sana kuku na mifugo midogo midogo pamoja na nguruwe. Mheshimiwa Spika, ilipokuwa muda wa kufika kuwapeleka watoto shule, walikuwa wanapita wagambo kuwalazimisha wazazi wapeleke watoto shule. Wazazi wakawa wanalazimika kuuza mifugo yao ikiwemo kuku ili waweze kuwapeleka watoto shule. Sasa hivi elimu bure. Idadi ya wanafunzi wanaoenda darasa la kwanza imeongezeka kwa 56%. Mheshimiwa Spika, haya ni mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia zamani ilikuwa swala la madawati ni la halmashauri na wazazi. Mheshimiwa Spika, tumeanza katika bunge hili, bunge peke yake kwa ushawishi wa rais, tumeweza kukontributi zaidi ya madawati 500 kila jimbo. Mheshimiwa Spika, haya ni mafanikio makubwa mno. Mheshimiwa Spika, mtoto anapokuwa anamaliza kidato cha 5 cha 6 anatakiwa kwenda chuo kikuu. Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia katika serikali imetenga mkopo zaidi ya mara 2 kwa ajili ya wanafunzi. Mkopo wa elimu ya juu imefika zaidi ya bilioni 450. Mheshimiwa Spika, haya ni mafanikio makubwa sana. Na mwanzo waliokuwa wanasoma shule za private walikuwa hawapati mikopo, lakini sasa hivi tumeshuhudia wanaosoma shule za serikali pamoja na shule za private wote wanapata mikopo. Haya ni mafanikio makubwa ambayo hayana ubaguzi. Mheshimiwa Spika, tukija kwenye mawasiliano ndo kabisa. Jimbo langu la Ulanga nilikuwa na mawasiliano Mheshimiwa Spika, kwa sababu ulishafika Ulanga. Ilikuwa unaweza kuongea na simu ukiwa Ulanga pale Mahenge mjini, ukiwa Minepa pamoja na Lupiro basi. Yani jimbo zima lilikuwa na mawasiliano 5% tu. Mheshimiwa Spika, hivi ninavyokuambia 95% jimbo lina mawasiliano. Tena kipindi kile kwa bahati mbaya wale wazee ambao walikuwa na wake 2 na 3, ilikuwa ikiingia giza anapotoka kwenda kwa mchepuko anaaga anasema na kwenda kuongea na mbunge. Yani mawasiliano yalikuwa yanapatikana kwenye vichuguu tu ambayo yalikuwa mbali na mji. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sasa hivi kusambaa kwa mawasiliano kumesababisha hadi kuimarika kwa ndoa. Mheshimiwa Spika, daraja la Mto Kilombero, wewe ni shahidi,
ilikuwa Ulanga kipindi cha masika huwezi kufika, ilikuwa ni kisiwa. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya 5 imekamilisha ujenzi wa daraja la Kilombero. Mheshimiwa Spika, sasa hivi mimi hata sasa hivi naamua naenda jimboni, lakini kipindi hicho muda huu mimi siwezi kwenda jimboni. Yaani masika mbunge alikuwa haonekani mpaka masika iishe. Hayo ni mafanikio makubwa. Barabara nchi nzima, Mheshimiwa Spika, kutoka Kidatu mpaka Ifakara ilikuwa kipindi cha masika unatumia zaidi ya siku 2 hiyo barabara, lakini sasa hivi tunajenga barabara ya lami inapita kwenye jimbo la Mheshimiwa Lijualikali na Profesa Jay. Haya ni mafanikio makubwa sio kwa Ulanga, kwa nchi nzima. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache na mimi nampongeza Mheshimiwa Rais, namkaribisha sana Ulanga. Ulanga wanahitaji wamuone tu Mheshimiwa Spika, hata asipoongea kitu akifika Ulanga ni ushindi wa kishindo mwaka 2020. Asante sana Mheshimiwa Spika. Asante sana Mheshimiwa Goodluck Mlinga kwa kutoa ushahidi wa mambo ya Ulanga. Maana wako watu wengine wanasikiliza yale kitaifa tu, lakini bado hawajapata picha ya jinsi ambavyo kazi za Mheshimiwa Rais zimefika mpaka kwenye vijiji na vitongoji pia. Nilishamtaja Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na atafuatiwa na Mheshimiwa Salome Makamba. Mheshimiwa Spika, naomba kwanza na mimi nikushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuwa sehemu ya wachangiaji wanaoweka kumbukumbu sawa ndani ya bunge lako tukufu, ubora wa kazi na kazi zinazoishi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kazi anazofanya Rais Magufuli, hata kama tungejifanya vipofu tukaamua kupofusha akili zetu ili tusiziseme, lakini kazi zenyewe anazozifanya zingesema kwetu, kwa watoto wetu, kwa wajukuu zetu na vitukuu vya taifa hili, kwa sababu kazi anazozifanya zitaishi muda mrefu kuliko umri wetu na watoto wetu na wajukuu zetu. Mheshimiwa Spika, tukiangalia katika sura ya kiuchumi, kazi moja kubwa inayojumuisha kazi zote zinazofanyika ni kwamba Mheshimiwa Rais anatuondoa kwenye mnyororo wa umaskini, anatutoa kwenye mzunguko wa umaskini, anakata ule mrija, anakata ule mnyororo ambao kiuchumi tunaita vicious cycle of poverty, ambayo ni lazima uwe na uamuzi thabiti na ujasiri thabiti na uthubutu thabiti ndio unaweza kufanya, kwa sababu keki ni ile ile ambayo unatakiwa uigawe ili uweze kuondoka kwenye mnyororo huu. Ni kitu gani kinatokea? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais angekuwa na uamuzi wa kuamua kufanya jambo lolote lile ambalo lingehusisha matumizi na fedha hizi ambazo zinajenga vituo vya afya, fedha hizi ambazo zinajenga bwawa la umeme, fedha hizi ambazo zinajenga barabara, fedha hizi ambazo zinasomesha watoto, zikapita katika mianya ambayo haingeweka alama. Lakini yeye ameamua kufanya uthubutu, uamuzi wa busara, kutengeneza urithi wa Watanzania wa leo na Watanzania wajao. Hatua ambazo tulikuwa tunaenda nazo kama taifa, tungeweza kujipiga kifua, tungeweza kujivuna, lakini tungeweza kujivuna kwa fedha za kukopa, kwa fedha za kuwazima na kwa fedha zenye masimango. Lakini hiki anachokifanya leo, anatengeneza miundombinu ya uchumi ambayo itatuondoa kwenye utegemezi na tukaenda kwenye kujitegemea, na tukaweza kufanya maendeleo mengine makubwa, na tukaweza kuweka ustawi wa jamii yetu ya Kitanzania inayojitegemea ambayo ina maendeleo. Kimojawapo ambacho tunaweza tukakisemea, anzia kama mbunge aliyepita alivyotokea kusema, ukitaka kuelimisha, ukitaka kuondoa umaskini kwa kaya moja moja, unatakiwa uelimishe watoto wao, kwa sababu vingine ambavyo unaweza ukavifanya hata ungewagawia fedha wazazi wao, bado zile fedha wangetumia zisingeweza kutengeneza urithi kama wa elimu ambao unatengeneza, ambayo mtoto akishapata elimu, hata kama mzazi usipomwandikia mirathi, elimu yake aliyopata ni mirathi ambayo haina ugomvi na haina ndugu anayeweza kwenda kuilalamikia. Sasa wengine wanashindwa kuconnect hivi vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anafanya. Kila mbunge akisimama atasemea kwamba angehitaji apate umeme kila kijiji, lakini baadhi yetu wapo, hasa upande mwingine, utakuta wanasema
hakukuwa na ulazima wa kutengeneza bwawa kubwa la umeme litakalotengeneza megawati nyingi kuliko zile ambazo zote ziliwahi kutengenezwa katika historia. Umeme sio nguzo za umeme. Umeme unaanzia na chanzo cha kufua umeme ambacho kitasafirishwa ili wananchi waweze kupata umeme. Hilo ni moja kubwa ambalo linaingia kwenye historia, ambalo hata tusingesema, watoto wetu wangekuja kusema kwamba kuna bwawa kubwa la umeme ambalo ilikuwa maono ya Mwalimu Nyerere, akaja rais mmoja anaitwa Rais Magufuli akaja akalitimiza ndoto hiyo, na watoto wa Tanzania wakapata urithi huo. Hili linabadilisha maisha ya kila mtu mmoja mmoja katika vijiji vyetu tulipo. Vijiji ambavyo tulikuwa navyo kabla ya kuwa na maendeleo haya na tulivyo navyo sasa ni vijiji tofauti. Lakini si hilo tu, miundombinu hii mingine ambayo inatengenezwa, ambayo italenga kuboresha kuanzia uzalishaji mpaka uchakataji, vyote vinahitaji miundombinu mikubwa hii ambayo inatengenezwa, ambayo mwisho wa siku itaunganisha uchumi kuanzia uzalishaji mpaka uchakataji, na baadaye kupeleka kwenye soko bidhaa ambazo zitakuwa zimezalishwa zikiwa za kisasa, ambazo ni za kukidhi masoko ya kisasa, ambayo si lazima iwe ya ndani, hata ya nje ikaweza kukidhi viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kitendo cha bunge lako kuridhia kutengeneza historia hii iingie kwenye Hansard ni jambo ambalo na wewe umefanya kitu cha kiungwana ambacho tunastahili tupongeze, kwa sababu hii sasa itaingia kwenye kumbukumbu rasmi za bunge kwamba bunge liliweza kupongeza kazi kubwa anazofanya Mheshimiwa Rais. Kwa maana hiyo, hata wale ambao hawatasema kwa sababu wanatoka katika maeneo yaliyoko humu nchini kwetu, kazi anazozifanya rais zitaendelea kusema na zitaendelea kuwakumbusha kwamba wawe na moyo wa kiungwana na moyo wa kizalendo wa kupenda nchi yao, ili waweze kusema haya mambo makubwa yanayofanyika. Na la mwisho, Mheshimiwa Spika, nikiongea kama naibu katibu mkuu mstaafu, Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu amekiheshimisha sana chama chetu. Kuna kipindi wanachama wetu walikuwa wanaogopa kutembea hata na uniform za chama kwa sababu kazi ambazo kwa sababu ya mashambulizi ambayo walikuwa wanapata yanayotoka kwa wapinzani wao wa kisiasa. Lakini kwa sasa hivi hata wale wasio wana CCM angalau wanababaisha hata kwa kuvaa jezi za Yanga, lakini kimsingi wanataka wavae za CCM na wenyewe wajifananishe na mafanikio makubwa yanayofanyika ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa sisi kama wana CCM tunajivunia sana kwamba jemedari yetu tuliyemkabidhi ilani ya uchaguzi ameitendea haki, na kwenye ilani maeneo mengi sana amezidi hata yale tuliyokuwa tumeandika kwenye ilani. Ukienda kwenye umeme amevuka zaidi ya 10% zimevuka zile tulizokadiria kwenye ilani. Ukienda kwenye maji, ukienda kwenye barabara na mambo mengine ya maendeleo. Viva Magufuli, na itakapofika 2020 itakuwa chagua Magufuli, kazi iendelee. Asante sana Mheshimiwa Spika, tumuombea afya njema, aendelee kudunda na sisi tuendelee kutembea kifua mbele. Nakushukuru sana. Nishamtaja Mheshimiwa Salome Makamba, atafuatiwa na Mheshimiwa Zungu na Mheshimiwa Ndasa ajiandae. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi na mimi nichangie azimio hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, kwa vile tumeamua kwenda na utamaduni huu wa kumpongeza Mheshimiwa Rais, basi niombe hasa baraza la mawaziri wamshauri Mheshimiwa Rais, pamoja na kumpongeza, wamshauri mambo ambayo yeye mwenyewe moja kwa moja yuko responsible kuyatekeleza. Wamshauri hilo ili isije katia doa hizo sifa nyingi ambazo wanampatia. Mheshimiwa Spika, naomba tu nilifahamishe bunge lako tukufu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI, na mpaka leo tunavyozungumza, pamoja na joto kali la matatizo makubwa yaliyotokea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, mpaka leo waziri wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hatujasikia kauli yake juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mumshauri, kwa sababu mwisho wa siku wizara zenu nyinyi mawaziri zinakwenda vizuri, lakini yeye wizara yake imesuasua na kuna doa kubwa la uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, naomba nikukumbushe tu pamoja kuna taarifa chifu ipo imesimama hapa. Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mchangiaji wa azimio hili zuri sana la kumpongeza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba
Ibara ya 34 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa madaraka Mheshimiwa Rais kukasimu majukumu yake kwa baraza lake la mawaziri na watendaji wengine ambao watamsaidia kutekeleza majukumu mbalimbali ndani ya serikali. Na jukumu hilo limefanywa vizuri sana na waziri aliyekasimiwa madaraka hayo, waziri wa TAMISEMI, ndugu yetu Selemani Jafo. Na hivi tunavyoongea, Watanzania wote ni mashahidi. Selemani Jafo ameshafanya kazi yake ya kueleza kila kilichojiri katika uchaguzi huu, taratibu zilizotakiwa kufuatwa na maamuzi ya serikali katika jambo hilo. Kwa hiyo kuendelea hapa kumng'ang'ania Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, kwanza pia ni kuvunja tu kanuni ya kiutaratibu, kanuni ya kwanza 64 kifungu cha C kinachotupa mwongozo wa kuzungumza masuala na mwenendo wa rais katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Salome Makamba, unapokea taarifa hiyo? Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo siipokei. Amesema mwenyewe kwamba amekasimu madaraka kwa Mheshimiwa Jafo, na sisi vyama vya upinzani Tanzania nzima hatujaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na serikali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunahitaji waziri mwenye dhamana atoe kauli juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye nchi yetu. Jambo la pili ambalo ningependa baraza la mawaziri wamkumbushe Mheshimiwa Rais, hivi tunavyoongea tangu 2015 tumekuwa tukijadili bajeti humu ndani na kupitisha. Wizara karibu zote hazijapelekewa walau 50% ya bajeti yake. Hiyo inamaanisha kuna mdororo mkubwa wa uchumi na maendeleo kwenye nchi yetu. Mkumbushe Mheshimiwa Rais kwamba tunahitaji, sisi wabunge ni wawakilishi wananchi, tunayaleta ni mapendekezo ya wananchi. Pesa zipelekwe kwenye hayo maeneo ili wananchi waweze kupata maendeleo. Mheshimiwa Salome, kuna taarifa uipokee. Taarifa Mheshimiwa Spika. Nimekuona. Asante Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Salome, Mheshimiwa mbunge anayeongea. Unajua kuna vitu vingine mtu anaongea kwa kukariri makaratasi. Hivi kama kweli hela haziendi majimboni, haziendi kwenye mahali, kwenye halmashauri, kwenye mikoa, hivi haya mambo yote yanayotajwa, mabarabara, marami, mahospitali, mashule, majitu gani yote, vitu vyote vinavyotajwa hapa zinafanya biashara gani? Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kuna hela zinatoka mbinguni zinaenda kufanya kazi ya maendeleo kwenye maeneo hayo, au zinatoka wapi? Taarifa inakwambia Mheshimiwa Salome, tangu uwe mbunge kuna mshahara unaodai, mbona Magufuli amelipa mishahara yako yote? Ndio taarifa anaitoa, anasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba baraza la mawaziri na wabunge wa CCM wamkumbushe Mheshimiwa Rais, kuna mambo yanaendelea ndani ya nchi hii ambayo ni very serious. Kuna watu wanauawa kwenye nchi hii, kuna watu wamepotea kwenye nchi hii. Mpaka leo Mheshimiwa Tundu Lissu alipigwa risasi, hatujasikia kauli yake juu ya matatizo yanayoendelea kwenye nchi hii. Mnapompongeza inamtia doa Mheshimiwa Rais mwenyewe, Wamkumbushe juu ya hilo. Tunahitaji kusikia kauli yake kama rais wa nchi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Salome, umetumia neno kuna, naomba tusikilizane Mheshimiwa wabunge. Naomba tusikilizane. Umetumia neno kuna watu wanauawa. Kidogo ni neno hatari katika nchi hii. Kwa hiyo Watanzania wakisikia maneno kama hayo, basi ni vizuri ukaqualify kidogo. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhimu, kuna diwani wetu anaitwa Lwena anaishi kule Morogoro. Iliripotiwa kwenye vyombo vya habari kwamba ameuawa na watu wasiojulikana. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mawazo aliuawa na kesi yake mpaka leo iko mahakamani. Hatujapata hatima ya kesi yake na watu hao. Mheshimiwa Salome, rais kiongozi wa nchi atupe kauli. Kabisa jambo ambalo liko mahakamani haliruhusiwi kujadiliwa hapa. Ndio nasema Mheshimiwa Rais. Tuongee mengine sio ya mahakamani. Sawa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niendelee. Katika nchi hii kuliwahi kutokea saga la Makinikia, na Mheshimiwa Rais alikuwa mbele sana kusimamia saga hili, na sheria zilizo tukapitisha hapa bungeni kwamba hakuna jambo lolote itafanyika mpaka bunge hili lipate habari. Tumesubiri kwa muda mrefu. Wananchi wangu wa Shinyanga wanasubiri Noah.
Tulichokipata leo ni kauli ya Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Mlinga, taarifa. Mustakabali wa kesi Mheshimiwa Salome, taarifa. Mheshimiwa Mlinga. Tumefikia wapi ili tumpongeze Mheshimiwa Rais? Asante sana Mheshimiwa. Naomba tusikilizane. Asante sana Mheshimiwa Spika. Taarifa yako iwe. Mheshimiwa Spika, asante sana. Nataka nimpe taarifa mzungumzaji anayezungumza. Swala la makinikia sio dogo kama anavyolifikiria yeye. Katika chama chao michango tu ya bunge milioni zaidi ya 300 mpaka leo vikao vinakalika usiku na mchana, bado haijapata jawabu michango ya bunge imeenda wapi. Kwa hiyo swala la makinikia sio dogo kama anavyolifikiria yeye. Waanze kwanza na michango ya wabunge. Mheshimiwa Salome, bado muda uko kwako. Malizia tumake, naona bado kuna nusu sekunde hapa. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie. Mheshimiwa Mlinga, taarifa yake sipokee. Na mwisho kabisa, wakati tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, naomba mumkumbushe nchi hii ni nchi ya vyama vingi na kila chama kina haki ya kufanya siasa ili kiweze kujiendeleza na kukua. Tunahitaji kufanya mikutano ya hadhara ili tushindane kwa hoja na sio kushindana. Kengele imeshalia. Mheshimiwa Salome. Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu akubariki. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Charles Mwijage atafuatiwa na Mheshimiwa Richard Ndassa. Mheshimiwa Mwijage tafadhali. Mheshimiwa Mwenduka. Nitawaita Mheshimiwa Mwijage kwanza. Nikushukuru Mheshimiwa Spika, nami nichukue fursa hii kuunga mkono azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli namna anavyoiendesha nchi hii kuelekea kwenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Spika, ninapofuatilia njia ya Mheshimiwa Rais, napenda niwakumbushe Watanzania wenzangu, tunapokwenda kwenye uchumi wa kati, uchumi jumuishi, tunalenga katika kuwa na maendeleo ya watu, ambayo maendeleo ya watu yanapimwa kwa afya, na kama walivyosema wenzangu, nchi nzima ina sheheni vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, zamani kwetu sisi tulikuwa tunaona maroli yanakwenda vijijini kusomba kahawa. Siku hizi tunaona maroli ya MSD yanapeleka madawa. Mheshimiwa Spika, tunapima maendeleo ya watu kwa kuangalia elimu. Siku hizi vijana wanakimbizwa kwenda shule na kila anayekwenda shule anapata elimu inayopatikana. Mheshimiwa Rais anajasiria viwanda, uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda utakapokuwa umefikia katikati, tutaweza kukabili vizuri kipato. Wako wasioelewa, ujenzi wa uchumi wa viwanda unategemea miundombinu wezeshi na miundombinu saidizi. Miundombinu wezeshi ndio umeme, Stigler Gorge, ndio miradi mikubwa ya kusambaza umeme, lakini ndio hayo madege. Mheshimiwa Spika, watu wengine hawajaliona. Tunakokwenda tutakuwa na wataalamu ambao asubuhi mtaalamu atakuwa Katavi, saa 6 atakuwa Dar es Salaam, saa 9 atakuwa Bukoba, na huyo mtu atakiwa kuwa Moshi. Huwezi kwenda namna hiyo mpaka uwe na madege makubwa kama Bombadi ya Dreamliner na mengine ambayo yanakuja. Mheshimiwa Spika, dunia sasa inakwenda kwenye mazao ambayo hatukuyategemea. Kama alivyosema ndugu Kamwere, tunakwenda kuleta madege makubwa ya kupeleka mazao. Ina maana asubuhi unachuma njugu mawe na maharage ukiwa Bukoba, unakwenda kwenye uwanja wa ndege wa Chato, alafu mwaya aliyeko London anaweza kupata kisamvu na avocado. Mheshimiwa Spika, tunakwenda kwenye uchumi wakati uchumi jumuishi. Mambo haya ndivyo yanavyokwenda, huwezi kuyajua kwenye ngoma mpaka ngoma yenyewe ucheze. Mheshimiwa Spika, tunaendelea na ujenzi wa viwanda, lakini ujenzi wa viwanda kama nilivyozungumza unategemea na miundombinu wezeshi, ICT. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue nafasi hii kukupongeza. Sasa hivi makaratasi yale ya mezani hayapo, tulikuwa tunayaacha hotelini, ni mambo ya kubofya tu. Hayo ndio miundombinu wezeshi, miundombinu saidizi. Ina maana mtu sasa tunakokwenda kesho kwenye TMX, utakapokuwa umevuna kahawa Bukoba au korosho Mtwara, utaweza kumweleza mteja aliyoko China au aliyoko Vietnam kwamba kahawa yangu ni kiasi hiki na unajua bei. Ndiko huko tunakokwenda. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache naunga mkono azimio hili, na namshukuru sana aliyewasilisha azimio hili Dr. Mheshimiwa Rwekiza, umeliwasilisha vizuri. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti Zungu atafuatiwa na Mheshimiwa Richard Ndasa. Mheshimiwa Spika, na mimi kwanza nichukue nafasi hii kuunga mkono hoja muhimu sana ambayo imeletwa leo kwa rais wetu mpendo wa nchi hii. Kwa jina safi la Mheshimiwa Rais, anaweza kuitwa a man of all seasons. Ni mtu ambaye kwa kweli ametuvusha katika maeneo mbali sana. Mheshimiwa Spika, mapato ya nchi yetu 2015 tulikuwa tunakusanya bilioni 800. Mpaka jana tunakusanya 1.9 trillion. Haijawahi kutokea. Hili si jambo dogo, ni jambo kubwa. Tunafanya miradi mikubwa sana ya nchini. Ukichukua Dar es Salaam tuna mradi wa bilioni 600 infrastructure peke yake Dar es Salaam. Tuna Saranda Bridge, tuna Tanzanite Bridge, tuna barabara za lami kutoka Mbezi mpaka Kibaha, dual carriage ya barabara 8. Sasa haya mambo Mheshimiwa Spika, tatizo mabaharia hawaoni haya mambo. Wakiacha ubaharia wataona haya mambo. Mheshimiwa Spika, nidhamu ya ukusanyaji pesa, nidhamu ya utumishi, nidhamu ya matumizi. Sasa hivi Tanzania inang'aa katika nyanja za kimataifa. Bandari yetu imeongeza mapato, bandari yetu imeongeza meli. Sasa hivi ukipita maeneo Sanda Bridge kuna meli kibao zinangoja kushusha mizigo ya nchini na nje ya nchi. Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais amepita kwenye jela Mkutato maonewa, ametoa agizo watu wote waonewa waliotiwa ndani waachiwe. Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais amewafuata mafisadi walioiba pesa, amewaambia waliokubali makosa warudi kwa haki zao. Nani kama Magufuli? Hospitali zimeboreshwa. Leo Mheshimiwa Spika, hospitali za Dar es Salaam ukiingia utafikiri uko Ulaya. Hospitali safi, huduma nzuri na dawa kibao yanapatikana. Tuna ndege, kasema hapa Mheshimiwa juzi waziri, ndege za mizigo. Tuna ndege ambazo karibuni zitaanza kubeba abiria kutoka Ulaya kuja Tanzania kwa utalii. Dogo hilo. Magufuli Nakushukuru sana Mheshimiwa Zungu. Mheshimiwa Richard Ndasa nilikutaja atafuatiwa na Mheshimiwa Amina Mollel. Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi hii. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Spika, umetumia busara sana kutujumuisha sisi wabunge ili tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri sana anayofanya. Nimemsikiliza mtoa maza, kwa kweli mambo ambayo ameyasema ni mengi sana, mimi sitaki niyarudie, lakini endapo kuna Mtanzania au mbunge hata yaona haya au hayasikii haya, kule polini, Mheshimiwa Spika, kuna mnyama mmoja anaitwa ngili. Ngili hana kumbukumbu hata kidogo. Hata ukimfanya namna gani hana kumbukumbu, na ndio maana wawindaji kule polini wanapotoka polini akienda kwenye shamba la mahindi au la bihogo, kuna mwindaji atamkosa risasi, lakini spidi yake atakayotoka nayo hapa ni kama kilomita 100 kwa saa. Atafunga breki, akifunga breki atasema hili lipo kosa ilikuwa jana au juzi. Atasema ilikuwa juzi, anarudi tena kwenye shamba, atakoswa tena, atakimbia mbio, atasimama, atasema hii ilikuwa jana au juzi. Ni kwa sababu mnyama huyu ngili hana kumbukumbu. Haya yote haya, Mheshimiwa Spika, hivi ndani ya miaka, ndio maana bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, kwa kazi nzuri sana inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu, na kila mtu ana macho na ana masikio, lakini hata kama hujui kusoma basi hata kuangalia picha inakushinda. Niombe sana kwa Tanzania tumpe moyo rais wetu. Ushauri wangu, niwaombe watendaji wa serikali kwamba ni lazima tukimbie na spidi ya Mheshimiwa Rais wetu ili matarajio yake aliyonayo kwa Watanzania yaweze kufikia hapo anapotaka.
Haipendezi sana Mheshimiwa Rais mpaka anafikia hapa anasema hivi, nyinyi haya hamyaoni mpaka mimi niingilie kati? Kwa ili tufike huko tutaka kwenda, niombe sana watendaji, spidi ambayo wewe Mheshimiwa Spika unayo na bunge lako na watendaji wa serikali nao lazima wafanye hivyo, ili kusudi tufikie malengo yetu ambayo tunayataka. La mwisho, niombe sana wenzangu wabunge wa upande wa pili, nchi hii ni yetu sote, na rais huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuna sababu ya kwanza kufika pale na kuanza labda kumbeza, vinginevyo utakuwa unajibeza wewe mwenyewe uliyeko huko ndani. Lakini wananchi walio wengi wa Tanzania kwa sasa wameshamuelewa rais wetu kwamba anataka kuwafanya nini hasa wanyonge wa Tanzania. Naunga mkono hoja azimio hili. Asante sana Senator Richard Ndassa. Nilishamtaja Amina Mollel, dakika 3. Amina Mollel, nenda straight. Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, nilishawahi kusema hapa, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sisi wote wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, na hili kweli tumelishuhudia. Mheshimiwa Spika, tangu tumepata uhuru hatujawahi kuwa na waziri, naibu waziri katika baraza la mawaziri mwenye ulemavu, lakini ndani ya serikali hii ya awamu ya 5 tunaye Mheshimiwa Ikupa ambaye Mheshimiwa Spika anatuwakilisha vyema, na hii ni jicho pevu la rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini sio hilo tu, tunao makatibu wakuu. Sio hayo tu Mheshimiwa Spika, tunaye mpaka balozi ambaye ni mtu mwenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, Rais Dr. John Pombe Magufuli ameandika historia katika nchi hii na tuna kila sababu ya kujivunia. Mheshimiwa Spika, wakati tunachangia kuhusiana na ndege, wakati ndege zinanunuliwa, Mheshimiwa Spika, wako waliopinga, lakini leo hii tunapambana nao kule tukiweka mizigo yetu ambao walikuwa wanapinga. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, haya yote ni ya kujivunia kutokana na jemedari huyu tuliyenaye Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nimalizie tu kwa kusema Mheshimiwa Spika, 2020 kura yangu wachukua. Sasa nifiche ya nini, magongozi anaujua. Mungu ambariki sana rais wetu, asante. Tumsikilize mwenyekiti wa miundombinu Mheshimiwa Selemani Kakoso, na Mheshimiwa Alikesi yeye atafunga gate. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi hii, nami niunge mkono hatua ambayo imeletwa mbele ya bunge lako tukufu la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana. Hata wale ambao wanapinga tu kwa sababu wanajua ukweli. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameamua kutengeneza nchi yetu yote bila kuwa na ubaguzi. Katengeneza miundombinu ya barabara kila sehemu. Tumeshuhudia miradi mingi ya barabara ambayo imejengwa bila kuangalia ukanda. Kila sehemu amepeleka miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, amejenga madaraja ambayo yalikuwa hayawezekani kujengwa katika kipindi hicho. Jumla ya mabarabara yapatayo 77 makubwa yamejengwa katika nchi na mikoa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, amejenga na kuboresha viwanja vya ndege. Tumeshuhudia uwanja wa Terminal 3 ambao ni mkubwa na ni kivutio sasa hivi kwa nchi yetu, lakini ameboresha viwanja vya Songwe, viwanja vya Mwanza, viwanja vya Chato. Huu ni uthibitisho mkubwa kwamba sasa hivi nchi yetu inaweza sasa kupokea hata ndege zile kubwa za kimataifa katika eneo letu. Lakini amenunua ndege zaidi ya trilioni 1 zimetumika kununua ndege. Wakati ndege zinanunuliwa, Mheshimiwa Spika, watu wengi walibeza na kupinga, lakini cha ajabu, ndege ziliponunuliwa, wa kwanza kuzipanda hizo ndege ni wale ambao walikuwa wanapinga. Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia ujenzi na upanuzi wa bandari. Bandari yetu ya Dar es Salaam sasa hivi inapanuliwa
na imepokea meli kubwa. Kwa mara ya kwanza katika nchi yetu hatukuwahi kuona meli kubwa ambazo zinakuja kupakua mzigo. Sambamba na hayo, amepanua bandari ya kule Mtwara, anaendelea kujenga bandari ya kule Tanga. Haya ni mapinduzi makubwa sana. Mheshimiwa Spika, amejenga reli ya standard gauge ambayo tunaishuhudia, kitu ambacho kilikuwa kama ndoto. Leo hii tunaangalia jinsi miundombinu ilivyo na wenzetu wanashuhudia kuona kama kitu cha utalii ambacho kinafanyika katika nchi yetu. Malizia Mheshimiwa Spika, tunaunga mkono hoja na naamini Mheshimiwa Spika, wewe ni shabiki wa Simba. Hata siku moja huwezi ukaungwa mkono na mshabiki wa Yanga. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Kakoso. Ulipokuwa unasema hayo, Mheshimiwa Mkuchika anatikisa kichwa kukubali. Mheshimiwa Alikesi. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ukieleza mambo aliyofanya rais wetu wa awamu ya 5 huwezi kuyamaliza. Kwanza nihesabia kuwa mwenyekiti Mheshimiwa, tangu nchi hii kuingia vyama vingi sijaona awamu yoyote wapinzani walikuwa ngunguri kuhama vyama vyao kuingia CCM, ila awamu ya 5. Madiwani wamekimbia kwao, wabunge wamekimbia, hata wenye viti wa serikali za mitaa. Sifa kubwa anayo mheshimiwa huyu, utendaji wake wa kazi. Akizungumza mpaka kule chini vijijini wanapata habari yao. Nidhamu ya hali ya juu katika nchi hii. Ilikuwa nchi inachezewa Mheshimiwa Spika. Ukitoa ripoti kuhusu mafisadi hawatetemeki. Hakuna tetemeka. Leo wanatetemeka vibaya. Hata wizi wanaoiba mzee Mheshimiwa Spika, wanaiba wakijulikana Mheshimiwa, hawana nafasi katika nchi hii. Mimi nakaa kwenye mipaka Mheshimiwa, hao wanazungumza tu wanazungumza. Wamsikie Profesa Lumumba wa Kenya avomwagia sifa Magufuli. Waende Burundi watembee, ndugu zangu wamekaa hapa watembei. Waende Burundi, waende Rwanda, waende Kenya, DRC Congo, Zambia, anavomwagiwa sifa rais wetu haijatokea. Hawajapata kuona rais anayetoa uamuzi mzito kama rais wetu. Miradi mikubwa kwa muda mfupi haijatokea katika Afrika. Hakuna cha kumbeza, watakao wanazungumza, sisi tunakwenda mbele. Hawana jipya Mheshimiwa, kwa sababu rais kishatangulia mbele hatua 10,000 kwa zaidi yao. Walikuwa bungeni hapa wenyewe wanalalamika safari za nje kazibana. Walalamika hapa mafisadi kawabana. Sasa ndugu yangu, hawana jambo jipya, wanayumba washika maji hao. Ndugu zangu, miti yao imeshakauka, hata kimwagia maji mtu umekufa. Na waomba ndugu zangu, upinzani ndugu zangu umebaki kama vile jani la mgomba lililokauka. Ndugu zangu, rais huyu sikia vyombo vya habari au labda sikia television na radio ya nchi za nje, anaposifiwa duniani hakuna mfano wake. Na bado hasafiri Mheshimiwa Spika, na bado hasafiri, anasifiwa. Je, kwa nasafiri ingekuwa balaa. Kafanya mambo mazito katika nchi, mahospitali paka kule na Manyere paka Kirando paka Wampeme kule mwisho wa nchi, mahospitali yanang'aa kama mambo ya ajabu. Hakuna sifa zaidi anaopata Mheshimiwa. Nendeni nchi za nje mkasikilize. Ukifika ametupa heshima ya ajabu. Ukisema toka Tanzania kwa Magufuli, umetoka Tanzania nenda popote. Sasa ndugu zangu Mheshimiwa, wamebana safari za nje, hao ndio hajui chochote. Taarifa utatoa taarifa namna gani? Mimi nazungumza hapa wa taarifa. Asante sana Mheshimiwa, kesi umeshamaliza. Rais amefanya mambo makubwa kwa muda mfupi, haijatokea katika viongozi wa Afrika Mashariki na Kati na duniani. Kajizatiti kwa hela za ndani bila matatizo yoyote, na wananchi tumunge mkono. Asante sana. Sasa naomba nimuite mtoa hoja. Mtoa hoja tafadhali wahi. Una dakika 5 za kuhitimisha hoja yako, dakika 5. Karibu sana Mheshimiwa Jason Reikiza. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi hii ya kuja kuhitimisha hoja yangu.
Nianze kwa kuwashukuru wabunge wote waliochangia na kuunga mkono, na kwa kweli wamezungumza vizuri sana, lakini nisisitize tu kwamba kwa kweli tukubali tusikubali, Rais Magufuli ana utendaji uliotukuka. Huo ndio ukweli, hiyo haina ubishi. Swala la siasa na mambo ya mlengo wa kushoto na kulia tusiyaweke hapa. Mambo yanaonekana wazi kwamba utendaji wa Rais Magufuli ni wa hali ya juu sana. Wamesema wabunge wamechangia hapa, nami nilisema tunafahamu wote kabla Rais Magufuli kuingia madarakani kulikuwa na kiwango cha rushwa kikubwa sana cha rushwa. Ukienda kwenye mahakama, ukienda zahanati, uwe na hela ya kumpa nesi ya kwa huduma. Leo hiyo habari imekwisha. Utendaji umekuwa mzuri sana. Huduma kwa wananchi. Mimi kwangu pale mkoa vijijini kuna mzee mmoja alikuwa ananisimulia, alikwenda kwa DC, ofisa DC, akapewa nafasi ya kumuona bila appointment. Akasema huyu Magufuli mtu wa ajabu sana. Zamani usingeweza kwenda kwa DC bila appointment wamuona. Hili ni jambo ambalo utawala umekuwa mzuri sana. Lakini wote tunaona huduma za maji zinaboreshwa. Tumeonyesha wakala wa vijijini, maji vijijini RUWASA, ambayo inafanya kazi vizuri. REA inazidi kushika kasi, wote tunashuhudia. Alipoingia madarakani Rais Magufuli alikuta vijiji kama 2000 vyenye umeme. Leo vijiji 7000 vimepata umeme, jambo kubwa sana. Amesimamia ujenzi wa Stiglas Gorge, licha ya kwamba nchi kubwa tajiri zinapinga sana jambo hili. Amekuwa imara sana, hatetereki, na tunajenga bwawa la Stiglas Gorge na mambo mengine mengi ambayo anayafanya na wabunge wamesema. Mheshimiwa Salome Makamba amesema mambo kadhaa hapa na nimeshangaa. Anasema kukasimu hakuelewi. Yeye ni mwanasheria wa viwango vya juu, na shangaa anasema haelewi kukasimu. Leo Mheshimiwa Mbowe hayupo hapa, amekasimu kwa Mheshimiwa Sware. Sasa ajabu iko wapi? Mheshimiwa Sware amekaa pale, tunamwona Mheshimiwa Salasini hapa na kasimu na kaimu nafasi ya Mheshimiwa Mbowe, jambo ambalo ni la kawaida. Anasema haijaenda bajeti asilimia 50 kwenye mikoa na wilaya. Leo ni Novemba, miezi 4 tu ya bajeti ya mwaka wa fedha. Tusubiri, na huduma zinafanyika kule vijijini tunaziona. Kwa hiyo tuwe na subira, kazi zinakwenda na huduma zinazidi kusonga kwa wananchi. Leo tumesikia kwenye taarifa kwenye azimio humu, amejenga vituo vya afya 352 kwa mwaka mmoja. 352 katika historia ya nchi hii haijawahi kutokea, na amejenga kwa fedha ya chini sana, ndogo. Kabla ya yeye Rais Magufuli ilikuwa kituo kimoja cha afya shilingi bilioni 2.7. Leo kituo hicho shilingi milioni 400-500. Ndio maana vilikuwa vingi, kwa sababu ya usimamizi mzuri tunazidi kusonga mbele. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, nahitimisha hoja yangu kwa kusema kwamba Rais Magufuli anafanya kazi kwa utendaji uliotukuka na tuzidi kumuunga mkono. Asante sana. Naomba kutoa hoja. Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Na kushukuru sana mtoa hoja, imeshaungwa mkono kwa asilimia kubwa kabisa ambayo haijapata kutokea. Na washukuru sana waheshimiwa wabunge. Kabla hata sijawahoji, kwa kweli azimio hili mwisho wa siku ni azimio la bunge zima. Tawahoji baadaye, lakini tukishaipitisha litakuwa ni azimio la bunge zima. Na kwa hiyo kabla sijawahoji, na mimi niweke kidogo neno moja mawili. Rais wetu huyu ambaye wengine humuita jina la tinga, ametufanya nchi hii sasa hivi watu wanaishi kwa uchumi halisi. Ile habari ya uchumi wa ukanjanja wa ubabaishaji, ubangaizaji, watu wana hela nyingi hazijulikani zinakotoka, wamenyooka. Transactions za mabenki zimenyooka. Ubadilishaji wa hela ovyo sijui za kigeni za nini pamenyooka. Utakatishaji mafedha nini kumenyooka na kunaendelea kunyooka. Nidhamu ya matumizi ya fedha
Sasa hivi hela ya Tanzania ina maana. Matumizi ya fedha ovyo, sio unakuta baa watu mpe na yule mpe na, sio wakati huu. Watu wamenyooka. Kunyoosha nchi ilikuwa imekaa tenge, si jambo rahisi. Lakini pia huyu ni rais ambaye akitamka neno lake lina uzito. Alitamka serikali yangu itahamia Dodoma. Angalia mabarabarani sasa hivi, shughuli inayoendelea ni watu gani wanaohamia hapa Dodoma? Malori kwa malori kwa malori. Ni Dodoma. Hiyo shughuli ya kuhamia Dodoma ilishindikana miaka mingapi? Tangu mwaka 72 73 mpaka leo. Iliwezekana? Leo katika muda mfupi anaweza kuhamisha. Sio jambo dogo. Waliokuwa wamekata tamaa wengi, mimi nawajua, walikuwa humu wengine tunao sasa hivi humu ndani. Hii haiwezekani. Haiwezekani. It's another story. Hii inaitwa tinga. Asiyehamia Dodoma anabaki Dar es Salaam na cheo kinahamia Dodoma. Kwani kuna aliyebaki? Hakuna. Palikuwa na mauaji ya wakulima na wafugaji kila mahali. Ovyo. Wale wabunge mliokuwepo hapa nilikuwa napiga kelele mimi, Kiteto, Kongwa mauaji, watu alitamka kule Kibaiwa Kongwa, hakuna mauaji. Nani atakayeua mtu kwa ajili ya wakulima na wafanyakazi? Tangu ametamka mimi Kiteto Kongwa, hakuna hata mtu mmoja aliyekufa. Tangu alisema marufuku kuanzia leo, akachora mstari, hakuna. Kama mtu kauawa kwenye pombe, lakini sio wakulima na wafugaji. Huyo rais ukitamka jambo linatekelezeka. Na msifu sana. Unapata wapi rais anayefanya ziara kwenye mikoa? Unaona jinsi anavyowiwa. Anawakuta watu hawana maji na fedha zilitolewa, nini mambo hayajafanyika, unamuona anavyowiwa. Anatamani adondoke, si afanyeje sijui. Basi jamani, ndio hivyo tena. Kwa ndugu zangu, mkikutana na mtu bado haelewi, wala msisikitike wala msichangae. Hata mitume hawakuwahi kukubaliwa na watu wote. Kuta mtu anasema maneno kinyume na mtazamo huu ambao tunakuwa nao, ndio ile mfano ambao uliwahi kutolewa huko nyuma kwamba kulikuwa na walevi wawili wanabishana. Ili jua au mwezi. Wanabishana, yule anasema jua, mwezi. Wakutana na mlevi wa tatu, bwana hebu tuamulie. Sisi tunabishana ili jua mwezi. Sasa tutamchana. Yule mlevi wa tatu akasema mimi mgeni nchi hii. Sasa wako wageni nchi hii pia ambao hata haya yote yanayofanyika na rais wetu na timu yake ya mawaziri mahiri hawa na wasaidizi wao wakiongozwa na makamu wa rais na mheshimiwa waziri mkuu hawalali. Wamefanya maziara kila mahali, kila wilaya. Sijui kama kuna tarafa ambayo mawaziri hawa hawajafika, wakitumwa na mheshimiwa rais kufuatilia mambo hatua kwa hatua yanayohusu ardhi, yanayohusu kilimo, yanayohusu ushirika, yanayohusu ujenzi, yanayohusu elimu, afya, kila kitu. Wamejitahidi sana. Hongereni sana mheshimiwa, hongera sana mheshimiwa rais. Bunge hili nakupongeza sana. Wanaoafiki waseme ndio. Wasioafiki nao waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda kwa kishindo.
nina imani na Magufuli. Nawashukuru sana. Na kwa kumalizia, kwa kweli kwa faida ya nchi yetu, laiti mngelijua, hasa niseme wazi, wa upande wa upinzani, kwa jinsi ambavyo Rais Magufuli akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekinyoosha chama chake mwenyewe. Kulikuwa kumejaa ufisadi huko ndani, mali za chama hazieleweki. Ameweka utaratibu, mali zote zimefuatiliwa, ziko katika utaratibu, inayopata hati inapata. Hakuna shilingi hivi sasa ya CCM kuanzia shina wala tawi wala kata inayopotea, hakuna. Natamani wangepata watu wa namna hiyo kwenye vyama vyenu pia, kwamba kungekuwa na uwazi wa matumizi ya rasilimali za vyama. Ruzuku inaliwa. Hakuna anayegusa hela ya CCM mle ndani ya CCM, hakuna anayecheza nayo kama walivyozoea, hakuna. Sio tunasikia watu wetu wanakusanya mamilioni wanaweka mfukoni, mnawaangalia tu. Na waambie wafia ruzuku, wasaidieni wanachama wa kawaida. Hivi wabunge mnawezaje? Wabunge mnaliwa na watu tu, yani hela yenu inaliwa tu, haiwezekani. Huu ujumbe napeleka kwa Mwambie ukweli hao. Waige mstari ambao ameuchora Mheshimiwa Rais Magufuli. Mstari ule tukiufuata na kwenye vyama vyote itasaidia sana. Wamwazime. Baada ya hapo sasa tuendelee. Naomba nimuite katibu ili tuweze kuendelea. Taarifa ya katibu wa Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 29 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kutoa taarifa kwamba shughuli zote zilizowekwa kwenye orodha ya shughuli za mkutano wa 17 wa Bunge sasa zimemalizika. Katibu tena. Hoja ya kuahirisha Bunge. Hoja ya kuahirisha Bunge. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba mniruhusu tumkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu aje atoe hoja ya kuahirisha Bunge. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuhitimisha shughuli zote zilizopangwa kwenye mkutano huu wa 17 wa bunge lako tukufu tukiwa na afya njema. Vile vile na kushukuru Mheshimiwa Spika kwa umahiri wako mkubwa wa kuliongoza bunge hili tukufu, ukisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa wenye viti wa bunge letu. Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana pia Mheshimiwa wabunge wenzangu kwa michango mizuri walioitoa kwa kuzungumza hapa bungeni na wengine kwa maandishi wakati wa mjadala na hoja mbalimbali zilizowasilishwa na serikali kwenye mkutano huu. Napenda kuhakikishia kuwa serikali imepokea michango yenu na itazingatia katika kuboresha utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi pia kutoa pole kwa familia ya mwanasiasa mkongwe Mzee James Mapalala aliyefariki dunia tarehe 23 Oktoba mwaka 2019. Hali kadhalika nawapa pole wa Tanzania wenzangu waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki na wengine kupata ulemavu katika matukio mbalimbali ikiwemo ajali za barabarani, maporomoko ya udongo kwenye migodi na mafuriko. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi
na wape nafuu majeruhi waweze kupona haraka. Amina. Mheshimiwa Spika, mvua zisizo za kawaida zilizoonyesha nchini kati ya mwezi Oktoba na Novemba mwaka huu 2019 zimesababisha vifo, majeruhi, uharibifu mkubwa wa mali na miundombinu ya barabara na madaraja. Mikoa ya ukanda wa Pwani na Kaskazini ndio iliyoathirika zaidi. Serikali kwa kushirikiana na wananchi kwa maeneo husika imeendelea kuchukua hatua za dharura kuhakikisha kwamba inarejesha mawasiliano ya barabara zilizokatika au kuharibika na mvua ili kuwawezesha wananchi kuendelea na shughuli zao za maendeleo kama kawaida. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu waheshimiwa wabunge wamepata fursa ya kuuliza maswali ya msingi 124 na maswali 374 ya nyongeza ambayo yalijibiwa na serikali. Aidha, maswali 7 ya papo kwa papo yalielekezwa kwa Waziri Mkuu na aliweza kuyajibu. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine waheshimiwa wabunge walipata fursa kujadili mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 7 wa mwaka 2019 uliowasilishwa na serikali katika mkutano huu. Aidha, mswada wa sheria za marekebisho ya sheria mbalimbali namba 8 ya mwaka 2019 ulisomwa kwa mara ya kwanza katika mkutano huu vile vile. Mheshimiwa Spika, niwashukuru tena waheshimiwa wabunge wenzangu kwa michango mizuri wakati wa kujadili mswada huu ambao ulikuwa muhimu. Serikali itafanyia kazi maoni na ushauri uliotolewa kwa lengo la kuhakikisha kwamba utekelezaji wake unawanufaisha wananchi wote hapa nchini. Mheshimiwa Spika, pia niwapongeze waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri kwa kazi mzuri ya kuwasilisha hoja mbalimbali za serikali pamoja na mswada wa maazimio yaliyojadiliwa katika mkutano huu, kujibu maswali na kutoa ufafanuzi wakati wa kujibu hoja za waheshimiwa wabunge. Aidha, nimpongeze mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na wataalamu wake kwa kazi mzuri ya kuandaa mswada iliyowasilishwa katika mkutano huu. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu pia waheshimiwa wabunge walijadili na kuridhia maazimio 8 kama ifuatavyo. Namba 1, azimio la kuridhia mkataba wa kimataifa wa shirika la chakula duniani FAO wa kuzuia uvuvi haramu kupitia bandari ya nchi za nchi wanachama, agreement on port states measures to prevent, deter and eliminate illegal unreported and unregulated fishing. Ya pili ni azimio la kuridhia kuanzishwa kwa ushirikiano wa kimataifa wa nishati ya jua, framework agreement on the establishment of the International Solar Alliance. Azimio la tatu ni azimio la kuridhia marekebisho ya Kigali chini ya itifaki ya Montreal kuhusu kupunguza uzalishaji na matumizi ya kemikali jamii ya hydrofluorocarbons chini ya itifaki ya Montreal inayohusu kemikali zinazomong'onyoa tabaka la ozone, yani Kigali Amendment on phasing down hydrofluorocarbon to the Montreal Protocol on ozone depleting substances. Ya nne ni azimio la kuridhia itifaki ya SADC kuhusu usimamizi wa mazingira ya maendeleo endelevu, yani the Southern African Development Community Protocol on environmental management for sustainable development. Ya tano ni azimio la kuridhia itifaki ya kinga na maslahi ya diplomasia ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani Protocol on privileges and immunities of the East African Community. Azimio la sita, azimio la kuridhia itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mitandao ya teknolojia ya habari na mawasiliano, Protocol on ICT networks. Ya saba, azimio la kuridhia itifaki ya marekebisho ya mkataba wa Marrakesh ulioanzisha shirika la biashara dunia, yani Protocol amending the Marrakesh Agreement establishing the World Trade Organization. Ya nane ni azimio la bunge la kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utendaji uliotukuka kwa kipindi cha miaka minne ya uongozi wake. Na azimio la 9 ilikuwa ni azimio la bunge la kumpongeza Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Wine Ndugai, kwa uamuzi wake wa kulifanya bunge kutekeleza kwa vitendo dhana ya bunge mtandao e-parliament. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo mnafahamu, mkutano huu wa bunge ulipokea, kujadili na kuishauri serikali kuhusu mapendekezo ya mpango wa taifa pamoja na mwongozo wa kuandaa bajeti ya serikali
kwa mwaka 2020 hadi 2021. Mpango huo unaokusudiwa kutekelezwa mwaka 2020-2021 ni wa 5 na wa mwisho katika utekelezaji wa mpango wa pili wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 unaofikia mwaka 2016-17 hadi 2020-2021. Mheshimiwa Spika, nitumie vile fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Philip Mpango mbunge, waziri wa fedha na mipango, na Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji mbunge, naibu waziri wa fedha na mipango, kwa maelezo na ufafanuzi mzuri waliotoa wakati wa kuwasilisha na kuhitimisha hoja hiyo. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa mpango wa kipindi cha mwaka 2016-17 hadi robo mwaka ya mwaka 2019-2020, serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi madhubuti wa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imepata mafanikio mengi. Baadhi ya mafanikio hayo ni kama ifuatavyo: moja, eneo la miundombinu ya usafiri kwa kuendelea na ujenzi wa reli na za kati kwa kiwango cha kimataifa, ununuzi wa ndege 11 kwa ajili ya shirika letu la ndege, kuongezeka kwa mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 7646 mwezi Juni 2016 hadi kilomita 8306 kufikia Juni 2019, kukamilika kwa ujenzi wa gati namba 1 na namba 2 katika bandari ya Dar es Salaam na ujenzi wa meli ya MV Mbeya katika ziwa Nyasa. Lakini ya pili, miundombinu ya nishati ambako tunaendelea na utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa maji kwenye mto wa Julius Nyerere unaotakiwa kuzalisha megawati 2115. Hii ni kuongeza upatikanaji wa umeme vijijini ambako jumla vijiji zaidi ya 8102 vya Tanzania bara tayari vimeunganishwa na kuendelea na maandalizi ya ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga hapa kwetu Tanzania. Lakini tatu, miundombinu ya elimu kwa kufanya ujenzi wa ukarabati wa miundombinu wa kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote za elimu. Katika kipindi cha Januari hadi Juni 2019 kwa shule za msingi, serikali imejenga madarasa 473, matundu ya vyoo 1405, nyumba za walimu 24 na kukamilisha maboma madarasa 2760. Kwa shule za sekondari, serikali ilijenga madarasa 465, matundu ya vyoo 736 na nyumba za walimu 23 na kukamilisha maboma madarasa 2392. Serikali pia inaendelea kusomesha kwa wingi katika fani za ujuzi adimu na maalum kwa uanzishwaji wa kanda maalum za kiuchumi. 4, kwenye miundombinu ya afya, ujenzi wa vituo vya afya zaidi ya 352, hospitali mpya za wilaya 67 na hospitali za mikoa 7 na kanda 3, kuanza maandalizi ya ujenzi wa hospitali 3 za Uhuru Dodoma, Tunduma Songwe na Ubungo Dar es Salaam, na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya umefikia zaidi ya 94% kote nchini. Haya ni mafanikio makubwa, Mheshimiwa Spika. 5, kusogeza huduma muhimu kwa wananchi ikiwemo kuendelea na ugharamiaji wa elimu bila malipo na kuendelea na utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Na 6, ni miradi ya maji inayoendelea kujengwa nchi nzima ya kuendelea na ujenzi na ukarabati wa miradi 653 ya maji vijijini ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, mafanikio haya na pamoja na yaliyozungumzwa hapa kwenye mchango wa kumpongeza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli yanakwenda sambamba na utekelezaji wa maelekezo yake rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kuhakikisha kuwa serikali inasogeza huduma muhimu za kijamii kwa wananchi pamoja na kuongeza uwajibikaji kwa viongozi na watendaji wanaotoa huduma kwenye maeneo yote nchini. Utekelezaji huu umefanikisha kuhamishwa kwa makao makuu pia baadhi ya halmashauri kwenda vijijini, kupeleka umeme vijijini, sambamba na kutuma rasilimali fedha moja kwa moja kwenye maeneo ya kutolea huduma kama vile shule, zahanati na vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana Watanzania ambao wamekuwa wakiunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kufikia mafanikio haya. Mheshimiwa Spika, vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru na kuwapongeza wafanyakazi wa serikali kwa kazi mzuri wanayoifanya ya kujenga nchi yetu, huku pia tukiona mafanikio mbalimbali yanayofikiwa. Aidha, niendelee kuwasisitiza kutekeleza majukumu yao kwa weledi, uaminifu na uzalendo ili kuiwezesha nchi yetu kufikia malengo ya kujenga uchumi imara unaojitegemea na wenye kuweza kuhimili ushindani. Mheshimiwa Spika,
Sambamba na mafanikio hayo, mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2020 hadi 2021 utaendelea kutekeleza maeneo ya kipaumbele kama ifuatavyo. Mpango huo unazungumzia ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda kwa kuimarisha sekta ya kilimo kwa kujenga viwanda vitakavyotumia malighafi inayopatikana nchini, lakini pia kuimarisha mashirika ya viwanda na kuanzisha kwa kuendeleza maeneo ya viwanda. 2 ni kufunganisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu kwa kuweka mkazo katika kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za jamii ikiwemo elimu, maji, afya, umeme na barabara. 3, ujenzi wa mazingira wezeshi katika kuendeleza miundombinu itakayosaidia maendeleo ya biashara na uwekezaji nchini, kuhakikisha kwamba Watanzania wenye sifa stahiki wanapewa kipaumbele katika kandarasi au ajira zinazotokana na utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Na 4 ni kuimarisha usimamizi na utekelezaji wa mpango wenyewe. Baada ya kutathmini na utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2016 hadi 2017 na kufikia mwaka 2020-2021 kwa lengo la kuimarisha usimamizi na kuanza maandalizi ya mpango wa 3 wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano kutoka mwaka 2021 hadi 2022 na kufika mwaka 2025-2026. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kufanya maboresho makubwa katika sekta zinazogusa wananchi moja kwa moja na kuhakikisha kwamba matunda ya kukua kwa uchumi yanawafikia Watanzania wote popote walipo. Mheshimiwa Spika, matunda ya maboresho hayo yanayoendelea yanaonekana pia katika maeneo mengi. Ndani ya miaka 26 kuanzia mwaka 1991-92 hadi mwaka 2017-18 kiwango cha umaskini kwa mahitaji ya msingi kimeweza kupungua kwa 13%. Kadhalika, umaskini wa chakula nao umeendelea kupungua kutoka 10% mwaka 2011-12 hadi 8% mwaka 2017-18. Mheshimiwa Spika, niwasihi waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania kwa ujumla kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani katika kipindi hiki ambacho amekuwa akichukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba anajenga uchumi imara, lakini pia kuboresha kipato na hali ya maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie sekta ya kilimo kidogo. Kuelekea msimu wa kilimo wa mwaka 2019-2020, hali ya upatikanaji wa chakula nchini imeendelea kuimarika kutokana na uzalishaji mzuri wa mazao ya chakula kwa msimu wa mwaka 2018-19. Kwa msimu wa kilimo mwaka 2018-19, uzalishaji ulifikia tani milioni 16.41 ikilinganishwa na mahitaji ya tani milioni 13.84. Uzalishaji huo umeiwezesha nchi kujitosheleza kwenye mahitaji yake ya chakula kwa 119%. Mheshimiwa Spika, pamoja na uzalishaji huo mzuri, kumekuweko na mahitaji makubwa ya nafaka katika baadhi ya maeneo kutokana na hali ya mvua kutokuwa mzuri, na hivyo kuwepo kwa dalili za bei za bidhaa kupanda bei kwenye maeneo hayo. Serikali imetoa maelekezo kwa wakala wa hifadhi ya chakula ya taifa kuhakikisha kwamba inasambaza nafaka kwenye maeneo hayo yenye upungufu ili kukabiliana na changamoto ya kupanda kwa bei. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwahimiza wakulima kutumia vizuri mvua za vuli zinazoendelea kunyesha kwenye maeneo kadhaa hapa nchini kwa kupanda mazao yanayostahimili ukame na ekolojia ya maeneo husika. Aidha, tukumbuke pia kujiwekea akiba ya chakula cha kutosha kwa ajili ya matumizi ya kaya kwa msimu unaofuata baada ya mavuno, badala ya kuuza chakula chote kwa wafanyabiashara. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuhamasisha matumizi ya pembejeo bora za kilimo ili kupata matokeo chanya kwa wakulima kuvuna mazao mengi. Makisio ya mahitaji ya mbolea kwa msimu wa kilimo 2019-20 mpaka 20 ni tani 586,604 hadi kufikia tarehe 31 Oktoba mwaka huu wa 2019. Upatikanaji wake umefikia tani 328,709 ambapo tayari tani 136,457 zimenunuliwa na wakulima kote nchini. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbolea kwa wakati na bei nafuu, serikali imetoa bei elekezi kwa mbolea aina ya DAP na urea ambazo zipo katika mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja. Hivyo nitumie fursa hii kuzikumbusha mamlaka husika kuhakikisha kwamba bei elekezi zinafahamika kwa wakulima wote katika maeneo yote
na wauzaji wanauza kwa kuzingatia bei hizo kama ilivyoelekezwa na serikali. Mheshimiwa Spika, licha ya kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao mbalimbali nchini, kumekuwepo na changamoto kadhaa za upatikanaji wa masoko ya uhakika kwa baadhi ya mazao ikiwemo mazao ya pamba, korosho na tumbaku. Changamoto hizi zinachangiwa kwa kiasi kikubwa na mabadiliko ya mwenendo wa bei katika soko la dunia pamoja na uwezo mdogo wa kuchakata mazao haya hapa ndani ya nchi. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, serikali imeimarisha mifumo ya masoko ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, kuongeza tija na kupunguza gharama za uzalishaji na kuimarisha viwanda vya ndani hususan na kuchakata mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hatua hizi zitasaidia sana kuongeza thamani ya mazao na hivyo kuimarisha bei. Kwa sasa tunaendelea na msimu wa mauzo wa zao la korosho baada ya mazao ya pamba na kahawa kumaliza msimu wake wa mauzo. Minada ya korosho inaendelea vizuri. Viongozi wa mikoa na wilaya wasimamie malipo kwa wakulima na kuhakikisha kwamba wakulima wanalipwa kwa wakati, na hasa kama tulivyoweka utaratibu wa kulipa ndani ya siku 7 baada ya siku 4 za mfanyabiashara kwa kukamilisha malipo yake. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuwa kilimo kinakuwa endelevu, chenye tija na kumnufaisha mkulima, serikali inafanya mageuzi makubwa ya kikodi, ushuru pamoja na tozo mbalimbali. Kati ya mwaka 2016 na mwaka 2019, jumla ya tozo za ada 105 kati ya 146 zilizokuwa zinatozwa na bodi za mazao mbalimbali na taasisi mbalimbali tumezifutilia mbali. Mheshimiwa Spika, wakati nikielekea kuhitimisha hotuba yangu hii, kuna masuala ambayo ningependa kuyasisitiza na kuyatolea maelekezo mahususi kama ifuatavyo. Moja, mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2020-2021. Mheshimiwa Spika, napenda tu kusisitiza kuwa maafisa masuhuri wazingatie maeneo ya kipaumbele yaliyoainishwa katika mapendekezo ya mpango wa maendeleo na kuhakikisha kamati za mpango wa bajeti katika mafungu yao zinatekeleza majukumu yake ipasavyo. Serikali nayo kwa upande wake itaandaa mipango ya kisekta, kitaasisi na kimaeneo ambayo utekelezaji wake pia utachochea ujenzi wa uchumi wa viwanda, mageuzi ya uchumi na maendeleo ya watu. Mheshimiwa Spika, katika udhibiti wa matumizi yanaendelea kuwasisitiza maafisa masuhuri kuhakikisha kwamba wanatumia mfumo wa kielektroniki wa manunuzi wa umma, yaani Tanzania National Electronic Procurement System. Hivyo kila taasisi nunuzi ihakikishe inatumia mfumo huo kabla ya tarehe 31 Disemba 2019. La pili, nataka kusisitiza suala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, tarehe 22 Novemba nchi yetu itaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika uchaguzi huo wapiga kura wapatao milioni 19,681,259 walijiandikisha, na idadi hiyo ni sawa na 86% ya lengo la kuandikisha wapiga kura milioni 22,916,412. Mheshimiwa Spika, serikali inawapongeza sana wananchi wote waliojitokeza kujiandikisha katika daftari la orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi huo. Aidha, nitumie nafasi hii kuwahamasisha wapiga kura waliojiandikisha kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura tarehe 24 Novemba 2019 ili kuchagua viongozi watakaoshirikiana nao katika kujiletea maendeleo kwenye maeneo yao. Eneo la tatu ni maandalizi ya msimu wa kilimo. Mheshimiwa Spika, niendelee tena kuhamasisha, kuwahimiza viongozi na watendaji wote wanaosimamia jukumu la usambazaji wa pembejeo kuhakikisha zinawafikia wakulima kwa wakati. Aidha, naendelea kusisitiza kuwa wadau wote wa mikoa na wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, maafisa kilimo na maafisa ugani kuhamasisha wakulima kutumia zana za kisasa, teknolojia na pembejeo kwa lengo la kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao wanayoyalima. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala michezo. Naomba niwakumbushe Watanzania mafanikio kadhaa tunayoendelea nayo kuyapata katika fani ya michezo. Hivi karibuni siku ya tarehe 29 Novemba mwaka huu 2019, bondia wetu Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni kupambana na bondia Arnelt Nampai kutoka Ufilipino. Watanzania tuendelee kumwombea bondia wetu amtungue mpinzani wake kwa knockout na iwe kwenye raundi ya kwanza. Mheshimiwa Spika,
Katika medali za soka naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa timu ya Taifa Star kwa kufuzu kucheza michuano ya CHAN itakayofanyika mwakani nchini Kamerun. Lakini vile vile nawapongeza vijana wetu wa umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys kwa kutoa kombe la mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati Sekafa. Mheshimiwa Spika, naitakia pia timu yetu ya Taifa Star kwenye mchezo wake wa jioni ya leo dhidi ya Equatorial Guinea kwa ajili ya kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2021. Pia naitakia kila laheri timu ya soka ya wanawake Kilimanjaro Queens inayojiandaa kushiriki mashindano ya Sekafa kwa wanawake atakayotarajiwa kuanza tarehe 16 hadi 25 mwezi huu wa Novemba jijini Dar es Salaam. Lakini pia tusisahau timu yetu ya bunge. Timu zetu za bunge zitashiriki kwenye michezo ya mabunge ya Afrika Mashariki mwaka huu yatakayofanyika nchini Uganda, iweze kupata mafanikio makubwa na warudi na makombe ya nafasi ya kwanza na medali za shaba, ili bunge letu liweze kuingia kwenye medani za michezo kama kawaida yetu. Mheshimiwa Spika, rai yangu kwa wanasoka na wapenzi wa michezo nchini, tujitokeze kwa wingi leo kuziunga mkono timu zetu za taifa, tukianza na Taifa Star kwenye mchezo wake wa leo jioni. Hali kadhalika niendelee kuwapongeza wanamichezo wetu wote kwa kulitangaza vema taifa letu. Vile vile niwapongeze wanamichezo wetu wa bunge kwa kuanza mazoezi na kambi itaanza muda mfupi ujao. Ongezeni jitihada ili tuweze kushinda michezo yetu kwenye mashindano ya mabunge Afrika Mashariki yatakayofanyika nchini Uganda. Mheshimiwa Spika, msimu huu vilabu vyetu vilivyokuwa vinatuwakilisha kwenye mashindano ya vilabu vya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika havikufanya vizuri. Young African, timu ya wananchi ambayo ndio wawakilishi pekee walikuwa wamesalia katika michuano hiyo, nayo pia iliondolewa na klabu bingwa ya Pyramid ya Misri kwa jumla ya mabao 5-1. Mheshimiwa bunge, tusikilizane. Unajua hapa tunamsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusikilizane. Maana kina wabunge mnapiga kelele, kina Mwigulu Nchemba Mkuchika, msikilizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu tuwekee vizuri. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena. Young African, timu ya wananchi ambayo ndio pekee walikuwa ndio wawakilishi pekee waliokuwa wamesalia katika michuano hiyo, nayo pia imeondolewa na klabu ya Pyramid ya Misri imeondolewa kwa ujumla ya mabao 5-1. Nitumie fursa hii kuviasa vilabu vyetu kuacha kutafuta visingizio vya kutofanya vizuri, ikiwemo na kuwafukuza walimu wake. Badala yake vijipange vizuri na kujifunza kutokana na kutofanya vizuri. Mheshimiwa Spika, napenda pia nitumie nafasi hii sana kuipongeza kwa dhati uongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa usimamizi mzuri na mafanikio kadhaa yaliyojitokeza kwa timu za taifa, na nitoe rai kwa shirikisho hilo liimarishe miundombinu na mikakati ya kukuza vipaji hususani ya vijana katika tasnia ya soka. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana kijana wetu Mbwana Samata kwa kuiwakilisha nchi yetu vizuri kabisa, kwa kuonyesha uwezo wake wa kufunga magoli katika michuano mbalimbali huko kwenye vilabu vya Ulaya. Jambo hili kwetu wa Tanzania ni jambo lenye heshima na lazima tumwenzi kijana wetu Mbwana Samata. Mwisho nihitimishe hotuba yangu kwa kumshukuru Katibu wa Bunge na watendaji wa ofisi ya Bunge kwa kazi kubwa ya kuratibu vikao vya mkutano huu. Niwashukuru pia watendaji wa serikali kwa kufanikisha shughuli zilizopangwa na bunge lako tukufu, tena kwa weledi na ufanisi mkubwa. Kipekee kabisa niwashukuru wanahabari wote kwa kufikisha habari kuhusu mkutano huu wa wananchi kwa wananchi wetu. Nivishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa huduma zinazozitoa kwa washiriki wa bunge hili, pia bila kuwasahau madereva wetu waliotuhudumia wakati wote tukiwa hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, niwatakie safari njema waheshimiwa wabunge wenzangu mnaporejea majumbani kwetu,
Aidha, kwa kuwa mkutano huu ndio wa mwisho wa mwaka 2019, napenda kutumia nafasi hii kuwatakia waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwa ujumla heri ya sikukuu ya Noeli na mwaka mpya wa 2020. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liahirishwe hadi tarehe 28 Januari 2020 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi litapokutana Jumanne saa 3 kamili asubuhi litakapokutana tena katika ukumbi huu jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hoja imeungwa mkono kweli kweli, hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa jinsi ulivyotoa hotuba yako kwa umakini mkubwa, na umezungumzia mambo mengi ambayo bunge hili limeyafanya katika kipindi hiki cha mkutano huu wa 17 na mambo mbalimbali ambayo ungependa wananchi wayasikie kutoka kwako, na kwa maana hiyo serikali tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana. Wakati unaendelea kutoa hotuba yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepata vikaratasi vingi kweli hapa, vingi sana, yani kweli. Wanasema lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbona hakuitaja Simba hata kidogo? Lakini pia nikuunge mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu kufukuza makocha kwa kweli jamani, yani sasa hii inakuaje hii? Alafu pia nitoe wito, unajua timu lazima ziangalie majina mengine yana heshima kubwa sana, hatuwezi kuyatumia tu. Timu inajiita timu ya wananchi, halafu inafungwa bao 5. Tuna kila sababu sisi wananchi kusema hebu turudishieni jina letu jamani, rudini kwenye jina lenu lile la zamani kwa sababu wananchi wa Tanzania hawezi kufungwa goli 5. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuchika, tupelekee salamu zetu, tunataka jina letu lirudi. Waheshimiwa wabunge, kwa hatua hii sasa, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa hoja, ninaomba tuiamulie hoja hii ya kuahirisha bunge. Wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba bunge hili liahirishwe waseme ndio. Wale ambao hawataki liahirishwe, wanataka waendelee kuwa hapa Dodoma na ukumbini, hawataki kurudi majimboni kwao kwa wananchi, waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda. Naomba nitoe shukurani kwa wenzetu serikalini kwa vile bila ushirikiano wenu na hoja mbalimbali ambazo mmezileta hapa kutoka serikalini tusingeweza kuwa na mkutano huu wa 17 wa bunge, mkiongozwa na rais mwenyewe Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunasema asanteni sana, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, mmeleta mambo mengi mazuri, na kwa kweli hakuna jambo ambalo bunge limewakatalia. Kwa hiyo ninyi na wabunge mko pamoja. Lakini pia kama spika, niwashukuru wabunge wote kwa jinsi ambavyo mnashirikiana kwenye kamati zenu mbalimbali, lakini pia tunavyoshirikiana hapa bungeni, pamoja na tofauti ndogo, lakini safari yetu inazidi kwenda vizuri. Hili bunge ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa haja ambayo mmeiamua hapa kwamba liahirishwe ni bunge la 17. Katika miaka mitano tunakuwa na mabunge 19. Hili la 17. Kwa hiyo bado hili la kuanzia Januari 28 na lile ambalo litaanza mwezi wa 4 ndio mabunge mawili. Baada ya hapo kumekucha uchaguzi mkuu. Hasa mtu tena asijipange alafu akaja kusema ilikuwa hatakuwa na muhuri, ilikuwa ratiba iko pale yani ya mambo. Na mimi ninavyoangalia hapa bunge linalokuja la 12 kimbembe,
Kimbende. Naomba wakati mtakapokuwa mnaelekea majimboni au sehemu zozote, waheshimiwa wabunge, msiwaruhusu madereva wenu kukimbia wanavyotaka. Lazima madereva muwe nyinyi wenyewe. Tena mwekee speed limit. Na mimi napendekeza sana isizidi 80. Mwambie dereva yako bwana isizidi 80. Na vile vile ufuate sheria za barabarani. Waliposema 50 iwe 50 ngapi, lakini isizidi 80. Maana mambo ya mwisho wa mwaka haya kidogo yanakuwa hivyo tena. Alafu pia majimboni kwetu kule ngedere wengi mashambani kule wanapita pita. Sasa wengine wanapuliza sasa hii kikimbia na magari bana mara alafu inakuwa shida. Nafikiri mmenisoma, mmenielewa. Kwa hiyo angalau epusha hilo la upande wa magari ili tuweze kufika salama, na tarehe ile ambayo amesema Mheshimiwa Waziri Mkuu tuweze kurudi na kukutana hapa saa 3 ya siku hiyo tukiwa salama usalimini. Usimruhusu dereva wako kuendesha gari anavyotaka kwa spidi anazotaka. Lazima wewe ndio speed governor. Huo ni ushauri tu. Kuhusu Bunge Sports Club, Mheshimiwa Waziri Mkuu ametueleza hapa. Ni kweli tutakuwa michezo inayoanza tarehe 7 Disemba kule kwenye bunge la Uganda, ndio wenyeji wa michezo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mabunge, ambapo wameshathibitisha Burundi watashiriki, Rwanda watashiriki, Sudani ya Kusini watashiriki, Kenya watashiriki na Tanzania tutashiriki. Na kama mnavyojua kwenye michezo ile majirani zetu huwa wanahudhuria kwa wingi sana. Last time Burundi majirani wabunge wa Kenya walikuwa zaidi au wanakaribia 200 hivi. Sasa wakiwa kule kama 200 tisha kwa ule wingi wao. Kwa hiyo wabunge ambao mko maeneo hayo ya Kagera, Mwanza, Geita, wapeli ni karibu tu. Na wakati huu tuko kwenye recess. Kwa hiyo ni kiasi cha kukatiza tu, tunapeana taarifa na kwenda kule wiki moja, haina shida, unakatiza huko kwa huko tu. Sio lazima upelekwe na bunge. Hata hao wanaosema nchi jirani wanakwenda kwa mamia, hawapelekwi na bunge lao, hapana. Wanapanda ndege wanakwenda. Wanafurahi tu ile kutuharas Tanzania. Watani zetu. Kwa hiyo natoa wito kwa wabunge ambao mna nafasi ya kuweza kwenda kwa wakati wenu, alafu kuwa pamoja na wenzenu kule. Siku 2 siku 3 sio mbaya. Nachangamsha kidogo narudi. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo yuko hapa. Huyu bwana siku moja aliongea jambo huwa namkubali sana. Huyu bwana alisema wakati huo bado yuko maliasili. Alipokuwa naibu waziri. Anasema bwana unajua shida ya watu wengine, yani kila senti anayopata yeye kufyatua tofali tu. Kila senti anafyatua tofali tu. Tangu ujana wake mpaka uzee wake. Hasa matokeo yake unakufa, hela uliyokusanya unaachia wenzio wanapiga huku nyuma, unatamani ungekuwa kuna kurudi tena ufaidi kidogo hela yako. Kwa hiyo wakati mwingine ndio hivyo. Hela yako na wewe kula kidogo. Jasho lako mwenyewe. Mheshimiwa Waziri. Ushauri ule wewe unanikumbusha na mimi mtu wa tofali. Tangu nimeanza ujana wangu tofali. Uliposema naona sasa nimeshtuka. Kwa hiyo karibuni Uganda kidogo katika kutumia kidogo na nyinyi. Tena ATC inakwenda moja kwa moja Bombardier inakwenda au ndege nyingine ATCL inakwenda moja kwa moja. Na unarudi straight kwa ndege yetu wenyewe. Wala ina shida, si dola 200, si ngapi, yani wala sio ghali sana. Kwa hiyo karibuni sana Uganda. Mwisho kabisa nawatakia Christmas njema na heri ya mwaka mpya. Mwenyezi Mungu awatangulieni. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.